Naitwa Rose Nicholas John. Natokea katika shule ya Wigamba kidato cha 3C. Florence ni mwanafunzi mwenzangu na pia nakaa naye dati moja. Asubuhi tulivyoenda paledi tukaruhusiwa kuingia madarasani. Tukaingia, tulivyoingia Florence nikamkuta amekaa katika kiti changu. Nikamwambia Francis stop kofi na yeye utanitu hapa na pale. Akanyanyuka. Nikaa nimekaa kwa sababu Francis kupo na mdai 800. Basi nikamwambia kwanza Francis nimekumbuka. Natika hela yangu. Akaniambia bwana hela yako nitakulipa hata kesho kutwa tu. Nikamwambia bwana Francis staki. Nikakaa naandika sama. Wakati naandika sama akaja akanifinya sikio. Nikaanza kukimbizana naye Francis bwana simama mimi nikikushika nitakupiga. Francis akasema jaribu uone. Nikaendelea kukimbizana. Kwa kuwa kipindi kikuwa kinaendelea kwenda, nikamua tu nirudi kaa, nikaendelea kuandika tena. Akanifinya tena, nikamwambia bwana Francis mimi siwezi kukimbiza. Akasema basi nisubiri, nenda uani mara moja, afu nikija nitakuonesha. Nikamwambia sasa unamwaga nani? Kwani mimi mzazi wako? Akasema utanikumbuka tu. Sikujua kumbe naenda siku yake ya mwisho. Na mimi sikuelewa kilichoendelea. Na baada ya hapo, basi ndo kengele ikagonga. Kugonga ndo alimu akasema hivi sasa tukajua ambao tukuja Jumatatu kwa sababu Jumatatu si tuitangaza tusije kwa sababu kwa kuna sherehe lakini ilikuwa sio siku hiyo. Tukafikiri tunachapwa lakini baada hapo ndo tukatangazwa kwa kupo kuna msiba wa France. Sasa kuangalia mtu nimetoka kuongea naye sasa hivi na alikopo chooni kwa sikuamini kilichoendelea. Anaitwa Amani Kalisa Chagonja. Ni mwanafunzi wa kidato cha 3 katika shule ya Wigamba Sekondari. Mimi hapa ni rafiki yake Francisco Emmanuel Mwakajoka ambaye kwa sasa ni marehemu. Ndugu marehemu kabla mauti hajamkuta hata siku ya Jumatatu hatukuweza kwenda shule wote kwa pamoja. Kwa sababu sisi shuleni tulitangaziwa Eid itakuwa ni Jumatatu kumbe Eid ilikuwa ni Jumanne. Kwa sisi Jumatatu hatukuweza kufika shuleni. Siku ya Jumatatu kama alikuwa ananiagaaga hivi pamoja na siku ya Jumanne hadi Jumatano mpaka mauti namkuta. Waga anitaga abate akasema abate. Lakini mimi leo sijaja na hela ya kula, nikamwambia hamna shida, mimi nimekuja nayo. Kama ni kula tu tutakula. Sasa basi nakuja kucheki breki. Nikasema basi sawa, hamna shida. Kaenda darasani, mwenye nimeingia darasani. Mwalimu darasani akawa amekuja tukamsalimia akaanza kufundisha. Ghafla akawa anapita nje. Anapita nje kule akawa anaenda chooni. Sasa kwa mara ya mwisho nilivyomuona mimi alikuwa amejishika mdomo hivi. Walikopo wameuzi baada naingia hapo chooni mule. Alipoingia mule chooni sikuweza kufuatilia maana jeu tunaenda chooni. Sikuweza kufuatilia zaidi. Mimi nikaa nimeendelea concentrate darasani. Kuna mwanafunzi mule darasani mwetu alikopo ametoka nje. Akawa amekuja ndani akisema Amani rafiki yako France kule ameanguka. Nikamwambia acha kunitania mbona France amepita hapa mzima? Akasema France kule ameanguka. Nikasema acha utani. Akasema akaniambia tu ah basi bwana kama uamini. Nikamwambia basi sawa. Akaja tena mwanafunzi mwingine akasema wewe Amani France huko ameanguka. Kwa maana mwalimu aliyekuwa anatufundisha katika kipindi kile alikuwa anaongea na simu. Kwa hiyo mimi nikaa nimeshindwa kutoka kwa kuwa nilikuwa sijaruhusiwa. Nimekaa dakika chache akawa amekuja mwanafunzi mwingine. Amani unaitwa na mwalimu. Nikaa nimeenda pale nikamkuta Francisco Emmanuel walikuwa wamemlaza koridoni pale ofisini wameka godoro wamemlaza wamemfungua shati lakini ilikuwa inatoka kama mapovu mdomoni na sijui ni nini kilichokuwa kinamtoka sehemu za kwenye pua. Nakumbuka message za mwisho kuchati naye tu chat WhatsApp. Alinitafuta akaniambia doti vipi? Nikamwambia freshi. Unafanyaje? Akasema mimi nipo tu hapa nimekaa yani nina mawazo. Nikasema una mawazo gani? Akasema yani acha tu nina stress yani nikiwa nakaa tu hivi basi tu yani. Naona ni kama miaka iendi siku haziendi. Nikamuuliza kwa nini? Akawa amenitumia picha za nguo za misa. Akawa ametuma kuna picha ya Alba, Stola pamoja na Kasula. Zile pale ni nguo za misa. Akasema abate naona hadi kuja kuvaa hizi nguo itachukua ni muda sana. Imebaki miaka 12 na siku naona haziendi. Ilikuwa hivyo tu. Kwa majina naitwa Junior Baraka na ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Wigamba, nasoma kidato cha 3. Nakumbuka ilikuwa ni mida ya saa 2 asubuhi. Tulikuwa tumeingia madarasani na mwalimu alikuwa anazunguka zunguka nje ili kuangalia mazingira kama yamefanywa usafi na watu wameingia madarasani. Ghafla tukiwa darasani vipindi vikiwa vinaendelea mwalimu akaja dirishani akatuita wavulana watatu na mimi nikiwepo. Akasema
tutoke nje tuende kule. Tulipomfuata mwalimu akatuonyesha koldo ya kuingia chooni, ambapo tukamuona rafiki yetu amelala kifudifudi. Tulipoenda kumuinua kumgeuza, tukatambua kwamba alikuwa ni Francis Mwangajoka. Tukafanya utaratibu wa kumbeba na kumpeleka ofisi za walimu. Walimu wakatafuta mawasiliano na wazazi wake, ambapo baada hapo tukambeba tukampeleka hospitali. Tulipofika hospitali tukakuta, yani madokta walivyofanya vipimo vyao wakakuta kwamba mwenzetu ametutoka.